naweza muuliza swali. Asante. Ni aje 7 hours? Nzuri sana mama, na mwache 1 hour. Oh, wewe ndio 7 hours. Mimi ndio 7 hours. Oh, uko na bibi? Sina bibi bado. Uko na girlfriend? Girlfriend sina bado. Hauna bibi? Hauna girlfriend? Nyana njoo kwa mpango ni kuuta. Uko na miaka ngapi? Mpango yako ni? Mimi niko na mpango wa kando. Uko na miaka ngapi sasa hivi? Mimi na 30 na. Nasikia uko na 30 na? Nani? 30. Dala. Dala 3 ni ngapi? 38. Uko na 38 years. Wewe ni born? 95. Kweli? Hauna bibi? Bibi sina, lakini niko na. Hauna girlfriend? Tafadhali. Kata hiyo kitu yako. Kata hiyo kitu yako. Bibi umbwa. Bado ukiko. Sawa. Sawa mzee. Tafadhali. Hii wiki. Isiise kama hujaoa. Una ni sawa? Tafadhali oa hii wiki. Sawa. Utaoa? Sawa. Unatafuta girlfriend ama utaoa? Tata, yani wewe hakuna kitu unasikianga. Usiku ukilala unalala tu, hakuna kitu unasikia. Ah, hakuna kitu unasikia. Ah. Hapa Nairobi unaishi wapi? Hapa Nairobi nakaa Tasia. Nakaa Tasia. Unafanya kazi gani hapa Nairobi? Mimi nafanya engineering. Ai, Iriek. Engineer? Engineer. Yaani umesoma engineer kama Raila Amolo Odinga? Kama vile. Ah, kweli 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 wewe ni engineer? Mimi ni engineer. Unafanya kazi wapi? Nilikuwa nafanya kazi mshako. Oh. Na kwa nini wewe ni engineer na una bibi? Umeniambia. Ndio unatafuta ama hauna bibi? Sina bibi jana, sasa nikaa utafuta bibi. Leo. Leo. Raila alienda matanga. Nisikia kwa matanga leo. Unaweza ongea kitu kidogo kuhusu hiyo matanga? Yeye kitu matanga na jua siku atende matanga. Kwani wewe sio fan wa Raila Amolo Odinga? Mimi nafanya Raila. Na kwa nini unajui kitu Raila aliongea huko? Ah, si kwa. Ama wewe ni mtu wa uda? Ah, wewe ni mtu wa uda. Wewe ni mtu wa uda. Mimi ni Raila damu. Damu. Hata nikukata inatoka damu. Wewe ni Raila damu. Niko kata hapa ile damu inatoka na yeye. Inatoka na yeye. Siku kata damu inatoka huyo. Ah. Umesema damu yako ni Raila. Niko kata ni Raila. Ngitako Raila sio, ukikata sio Raila. Ukikata damu, ukikata Raila. Umesema damu yako ni Raila. Sasa nikikata ni Raila. Yaani mimi ni fan wa Raila. Wewe ni fan wa Raila. Fan wa Raila. Sawa.